Mimi nilikuwa nimeamka kidogo. Harafu nikasikia kama ni Mchaga inamteremka. Harafu nikasikia kukukuku, nikaamka. Mimi kila tu nichukua ni hii duve yangu. Niliona hiyo nyumba imelalia hii gine kabisa. Hapa juu kutoka ghorofa ya 4 ilikuwa imeshikana kabisa na hii gine. Unaona tu ime bed. Sasa tukamuita tu kiateka tukamwambia, "Ai, angalia hii nyumba inaonekana tu itaanguka." Lakini akatuambia kuna maijinia wengi wamekuja na wameona haitaanguka. Hiyo kata aliniambia mimi nikasimama na sikuwa chapo nikaangalia nikaona niye nikamuita jina Masten. Akakataa sasa. Sasa vile nilimuita akapendua kwa friends. Alafu sasa mimi nikaacha chapo nikamfuata mbia akaenda kwa mzee mwenye alikufa.